Katika miaka yetu mitano ya huduma ya uinjilishaji, Kapuchin TV tunajivunia kuwa mstari wa mbele katika kujumuika na Wakristo toka mashinani hadi kileleni. Jumuiya ndogondogo, parokia, dekania na majimbo Katoliki kote nchini. Na Jumapili hii ya tarehe 21 mwezi Agosti, tutadunga hema na kukita kambi katika parokia ya Our Lady Queen of Peace eneo la South B, kusherehekea na kukupeperushia mirindimu ya sikukuu ya jamii hii Katoliki. Sherehe hii itaadhimishwa katika shule ya msingi ya Our Lady of Mercy kuanzia saa 3:30 asubuhi. Ibada takatifu ya misa itaongozwa na Askofu Mkuu Philip Subira Nyolo, msimamizi wa jimbo kuu la Nairobi. Moja kwa moja mtawalia katika runinga ya Kapuchin na mitandao ya kijamii. Karibia tusherehekee pamoja. Upo umoja katika ushirika na ipo amani katika undugu wa kufaana. Kwa maswali ibuka, wasiliana na msimamizi wa ofisi ya parokia kupitia nambari 0712 328 325.